kama viongozi wa bunge, kama watu ya wa bunge ya KK, hata tunaweza leta mswada ya kusema hii wani ambayo wametupotezea wakati inasongeshwa 2028 tunaleta change of the constitution 2028, because one year hatujafanya kazi. Na unajua tuko na 349 MPs, kila MP anataka kubaki hapo. Hakuna MP anataka kuenda elections, because hata amra ameanza kunitereka. So tutafanya namna hii. Si wameamua kuwa wajeuri? Si hata sisi tukuwa wajeuri? So tutaambia hawa, election kama hii 2027 hakuna election. Election itakuwa August 2028. 2028, because naambia mzee na president asikuwe na wasiwasi, asibabaishwe na hii watu ambao wanatupa mawe. Hapo sisi tunadeclare hapa ya kwamba tutatafuta mbinu ya hii election ipelekwe 2028, sababu tumehangaishwa 1 year, tumepoteza. Tukiongea nini siasa ya Raila, peleka hiyo message kwa rais na tumobilize vile tulimobilize finance bill. Tutafanya namna hiyo, na this time I know hata wale wa ODM wataungana na sisi kwa hiyo maneno.